Ikiwa wewe hutaki kusimama na mpwani, usifikiri Kingi atakuja karibu na wewe. This time around ni watu na vitu vyao. First, first. Mengine baadaye. Pwani kwanza, mengine baadaye. Kwa hivyo ndugu zangu, kadri mnavorudi kule majumbani, ikiwa kuna cheme cheme kule za hii chama inaitwa ODM, nendeni mkafagie. Maanake hakuna chochote ndani ya hicho chama. Na kadri mnavoenda nyumbani, kadri mko kule majumbani na mko katika matembezi yenu, na kwa ghafla nyoka tokee na chama cha ODM kitokee, ndugu yangu na bongo, anza kupiga ODM kwanza. Ni hatari zaidi hata kushinda nyoka kwa mkono. Kura tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya malengo ya kutukomboa sisi kama wapwani. Hatuwezi kwenda Azimio. Ukombozi wetu, suluhisho la changamoto za mpwani, iko katika mwavuli wa Kenya kwanza. Ndio maana chama cha Pamoja African Alliance, chama cha PAA, tulitoka Azimio na tukoweka mkataba na muungano wa Kenya kwanza.